Bwana Yesu asifiwe baba. Milele amini. Nimeona nisiwe mchoyo wa fadhila. Ujio wangu ni kwa sababu ya kukushukuru. Kwa sababu umekuwa mwongozo mkubwa sana katika maisha yangu na katika safari yangu ya uchungaji pia. Leo hii nimekuwa mchungaji mkubwa sana mwenye kutenda miujiza mikubwa huko mjini, lakini kwa sababu tu uliniongoza vyema sana baba. Na nimeona nisije mikono mitupu. Nimekuja na zawadi ya gari hii ambayo itakusaidia kwenye kutembelea. Lakini vile vile nimeona pia nikujengee nyumba mjini, nikuhamishe hapa ambapo unaishi sasa hivi ukaishi mjini huko, kwa sababu najisikia vibaya sana kukuona kwamba baba yangu wa kiimani bado upo huku na mimi kijana wako nipo kule. Nilikuonya mchungaji, achana kuongozana na mtoto wa bibi Kenzo. Kona sasa umekuwa shetani. Shetani? Una maana gani kusema kwamba nimekuwa shetani baba? Kwa sababu ya haya mafanikio ambayo niko nayo? Mimi siwezi kuwa shetani baba. Bado damu ya Yesu Kristo ipo ndani yangu. Naanzaje kuwa shetani? Hata hiyo miujiza mikubwa ambayo naitenda huko mjini ni kwa sababu namtumainia Bwana na sio vinginevyo. Macho yako nikiyatazama sio mchungaji Chiko yule ambaye nilikulea kwa imani, na hii njia amekupitisha mke wako. Umeshindwa kuwa na msimamo kama mwanamume, imani yako imeteteleka. Nasikitika sana. Hivyo basi, kuanzia leo wewe sio tena mwanangu kiimani, na hapa nyumbani kwangu sitaki ukanyage tena. Toka. Nimekwambia ondoka nyumbani kwangu. Toka. Nimesema toka kwangu. Naenda kutenda miujiza mikubwa ambayo kila mmoja wenu hapa itamstajabisha. Atabaki mdomo wazi, hataamini kile ambacho kinaenda kutokea. Haleluya! Kijana huyu mmempenda sana, lakini Bwana amempenda zaidi. Ila msijari, hakuna chochote kitakachoshindikana. Ninaenda kuondoa huzuni zenu katika nafsi zenu, katika mioyo yenu. Naomba niwakumbushe Yohana 12:9 unavyosema, basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua kuwa yeye yuko huko. Ni nani ambaye yuko huko? Ni nani? Ni Yesu Kristo, mfalme wa Nazareth. Nao wakaja, walikuja kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya kumwona Yesu tu, bali wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua. Haleluya! Basi kama Yesu alivyomfufua Lazaro, na mimi naenda kumfufua kijana huyu mbele yenu ili mupate kushuhudia. Tufumbe macho na tuombe, twende kutenda miujiza, twende kuomba kwa ajili ya kumfufua kijana huyu. Tufumbe macho mara moja. Ee Baba uliye juu, ninaomba kwa jina lako, ninakuomba kwa sababu ni mwema. Maombi yangu ni kwa ajili ya kupenda miujiza, kwenda kumfufua kijana huyu. Naomba umfufue. Najua kwamba umempenda zaidi, lakini watu wake, walimwengu, bali pia wanampenda. Tunaomba umfufue kijana huyu, uweze kuamka mara moja, uweze kumpa pumzi, uweze kumpa nuru, maarifa na akili kama ambavyo ulimpa mwanzo. Naomba mfufue kama Yesu ambavyo alimfufua Lazaro. Nami naomba kwa jina lako, kwa nguvu zako, baraka zako na mwongozo wako Baba uliye juu, in the name of Jesus Christ,
Yesu Kristo, mfalme wa Nazareti, simba wa Yuda, mfalme wa nyika, ninakuomba, bila wewe mimi si chochote, sina chochote pasipo ya nguvu zako Baba. Ninakuomba uniamuru, unipe nguvu niweze kutenda miujiza, nimfufue kijana huyu, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ. Yes. Mwanangu. Praise Lord. Amen. Praise Lord. Hainuliwe Bwana wa mabwana. Hainuliwe, ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda. Leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Mchungaji Chiko ambaye ana nguvu za kufufua na kuponya. Niko naye hapa, tutazungumza naye. Nadhani umepata nafasi ya kuona kile ambacho mchungaji huyu amekifanya. Niko naye hapa. Mchungaji, unawaambia nini watumishi wako? Mimi namtumainia Bwana na namwamini Bwana. Mtu yoyote ambaye anamtumainia Bwana na kumwamini, yeye ni mshindi. Kuna baadhi ya watu wanajaji kuhusiana na nguvu zako za kiroho, wanahisi kwamba kuna nguvu za kichawi ndani yake. Wao wasema, namaanisha nini? Namaanisha ya kuwa wanahisi kuna uchawi mkubwa ambao unatumika ndani ya kuponya na kufufua watu ambao unaufanya. Hao sio Wakristo. Hao mara nyingi wanakuwa ni wapinga Kristo na sidhani kama wanamwamini Mungu. Asante. Mtazamaji wa Mbengo TV, kama ulivyomsikia Mchungaji Chiko alichokizungumza, na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, tutaendelea kupokea miujiza tofauti tofauti kutoka kwa Mchungaji Chiko. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Niseme tu asante kwa muda wako. Unayaonaje maisha yako ya sasa? Kiukweli najivunia sana kwa sababu nimekuwa mtu mkubwa, nipo karibu na viongozi wakubwa wa nchi lakini pia watu mashuhuri nipo nao karibu, na hapa nazungumza na wewe. Kesho nina safari ya kwenda South Africa kufanya miujiza. Sio South Africa tu, wewe sasa hivi ni mtu mkubwa duniani kote. Dunia nzima inakufahamu na inajua nini unakifanya. Umekuwa mtu mkubwa, hongera. Lakini baba yangu wa kiroho na wazee wangu wa kanisa wa zamani wote wamenitenga kwa sasa. Forget about that. Unawaza kuhusu baba wa kiroho kwa ukubwa unakuwa nao? Serious? Wewe ni mtu mkubwa sasa hivi. Unaweza kufanya chochote na wakati wowote. Unaweza kukutana na mtu yoyote. Tazama heshima ambayo umekuwa nayo. Achana nao, wao wakutenge, wewe unaishi maisha yako ya kifahari. Chama kimekupa thamani kubwa sana. Sidhani kama uliwaza siku moja utakuja kukaa na viongozi wakubwa nchini. Na nini hatima ya haya yote? Ni majuto. Ni majuto na kilio cha kusaga meno. Utajutia kwa nini uliingia katika hiki chama na kumuasi Mungu wako. Lakini kumbuka, wewe ndio ulionishawishi kuingia humu. Lakini ulikuwa na uwezo kukataa. Kwa nini kukataa? Tamaa za kidunia zikakufanya umuasi Kristo. Matokeo yake umekuwa mdhambi. Hivyo mwisho wako lazima uwe mbaya. Utakuwa na kifo kibaya cha majuto na kuikumbuka zamani yako. Pole. Baba, kuna tatizo? Nimeota kwamba nimekubali kujiunga na club. Nimeshaingia kwenye chama chao na nimekuwa mtu mkubwa sana. Yaani nimekuwa mchungaji maarufu duniani kote. Nimekuwa tajiri mbaya mno. Samani, unamaanisha umeota magari, majumba au sijakuelewa? Sio tu magari na majumba, bali nafahamika duniani kote. Nimekuwa mchungaji mkubwa mwenye kutenda miujiza mikubwa duniani.
watu wote wananikimbilia mimi, lakini kibaya zaidi, baba yangu wa kiimani na watumishi wenzangu wote wamenikataa. Hadi unaletewa maono ya utajiri, unaonyeshwa kabisa kwamba jiunge na Vevo ndio sehemu iliyokuwa sahihi, ambapo maisha yako wewe yatakuwa mazuri, alafu unaanza kuhofia au kina baba zako watakusaidia nini? Hao watumishi wako, angalia maisha tunayoishi sasa hivi, kuna chochote wanakusaidia? Alafu unaanza kuwahofia viongozi wako. Jiangalie wewe mwenyewe, mume wangu, hebu tuangalie kesho yetu, na sisi tunahitaji kuwa na maisha mazuri. Yaani bila kukuficha, mimi nimechoka kwa kweli, ya maisha ni magumu. Hivi mke wangu, wewe unajitambua kweli? Wewe umepatwa na shetani gani mke wangu? Mbona kila siku unanishawishi eh? Kwa nini usibadilike? Lakini mume wangu, mimi sioni kama ni kitu kibaya, kwa sababu hayo ni maisha yetu ya baadaye. Sioni kama kuna ubaya. Komba! Sasa mbona ni usiku, unaenda wapi? Mume wangu, mimi nadhani hiyo ndoto inatuonyesha kitu kizuri. Hivi ni kwa nini usijiunge tu na Vevo? Mbona kila kitu kipo wazi? Hivi wewe ni shetani eh? Hivi wewe ni yule mwanamke wangu ambaye tulifunga wote ndoa kanisani, au wewe ni nani? Na unatoa wapi ujasiri wa kunishauri mambo ya kishetani kama hayo? Umetumwa au wewe ndo wale wapinga Kristo ambao tunawakataa siku zote? Hapana mume wangu, naomba unisamehe sana. Nimekosa heshima kwa muda mrefu, sikujua kama nakosea, lakini nimetambua kosa langu. Mungu, akia Mungu haitajirudia tena. Nisikie hiki kinywa kikitamka wewe ujiunge na Vevo. Sasa mume wangu, haitajirudia tena. Nimekuwa nikikushauri ujinga mara kadhaa, ila nimetambua kosa langu. Sasa mume wangu, hata hivyo mwenye familia kwa muda mrefu, baba mimi. Kwa kuwa umelitambua kosa lako na umeomba msamaha, sina budi kukusamehe. Asante baba. Maisha haya yanavuta moyo wangu chini, lakini naona mwanga wako unangaza njia iliyo ngumu. Sasa kwa nini umeoa? Ikuelekeza mara ngapi medic? Babangu ndio alimforce mimi niweze kuoa. Na nimeshindwa kukatalia, na hata kama ningemkatalia, wewe unadhani angenifikiriaje? Lakini ungejaribu kutafuta sababu ambayo ni Jamir ili uweze kutia dosari hii ndio iweze kushindikana. Let's forget about past. Unafikiria nini kwa sasa? Unaniuliza nini nafikiria? Nimekuita hapa kama udugu wangu uweze kunishauri. Bado unaniuliza nini nafikiria? Wazo langu ni mutlak kidogo, lakini kama utalifatisha basi inaweza likakusaidia kwa asilimia kubwa sana. Unatakiwa umpe talaka huyo mwanamke. Nimwache? Unajua wewe ndio uliyemoa. Kama uliweza kulianzisha hili jambo, basi pia vile vile una uwezo mkubwa sana wa kulihitimisha. Sasa watu watanichukuliaje? Unafikiri kuhusu watu? Katika maisha hutaki kuangalia watu wanasema nini, bali unatakiwa kuangalia nini kitanikuta mimi. Kama utaendelea kumng'ang'ania huyu mwanamke, basi ni dhahir kuna mdhaliliko mujarabu utakuhuta.
na huo ndio utakuwa mwanzo wa siri zako kufichuka. Take it from me. Anyway, jambo liloniambia linaanza kuniingia akilini. Ngoja nitalifanyia kazi. Hii ndoto ni mbaya sana. Mithali 3 mstari wa 5 mpaka 6 nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Amina baba. Mimi nashukuru sana kwa sababu kila wakati umekuwa ukinipa wosia ambao ndio kama muhimili au nguzo katika maisha yangu. Baba, habari za saa hizi? Huku kwema, kama sio kwema, ili sijui hata nikwambiaje. Nilitaka kujulisha kwamba mchungaji usiku wa kuamkia leo aliota, lakini alivyoshtuka alikuwa ni mtu mwenye hasira sana, na nilipojaribu kumsemesha alidiriki hadi kunipiga kofi. Ndiyo baba. Lakini mimi sikuacha kumsemesha, nikamwambia ni vyema jiunge mapema na chama kwa sababu ndo mafanikio yetu hapo yatakapotokea. Sasa wenyewe hii hali hatuipendi baba yangu. Sawa baba, hamna shida kabisa. Ni hivyo tu nitaka nikutaarifu. Sawa. Baba, samahani, nilikuwa nasema ile sadaka unaweza tu kuingiza kwenye hii simu yangu. Inapokea baba. Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana baba yangu. Aya. Hello, hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata bando GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unapata bando GB 15? Ndiyo, hayo ni mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa ni kuwa tuna line ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba kifurushi chako kitadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi mno. Unalipia anakuunga bando. Bwana jamani mwaminifu sana. Chris Bando ana namba 4 lakini mimi nakutajia 2 na 2 na kuandikia hapa chini. Namba ya kwanza ni 0615 754303 na nyingine ni 0717 048 Hakikisha jina linatokea Christopher Ruoga. Chris Bando Daiki Tonga. Yanayonikuta naweza sema yote umeyataka wewe, sasa ndo najuta kukupa wangu mtima.
nishajikatia tamaa. Hata kupenda si ulinifunza mwenyewe, sasa mbona umeniacha mazima? Ukapa mikuachana na wewe kwa shari za wanadamu, mikutengana na wewe labda take Maulana, eti nife miuzikwe wewe, hivyo vyote ulisema. Maumivu ndo najua mwenyewe, sitamani hata kusema, ila natamani ujue kukusahau bado sana. Akilini ndo umejazana, wewe nenda tu salama, ila nitakukumbuka sana. Kukusahau bado sana, akilini ndo umejazana, wewe nenda tu salama, ila nitakukumbuka sana.